Na mimi najua mahala wazee na wamama wapo, hakuna jambo litaharibika. Na ni jukumu letu sisi zote, tukisimama mahali popote mbele ya wananchi, mahala popote, tuhubiri amani. Neno ambayo inatoka katika kiongozi yeyote ni lazima iwe neno ambalo linajenga msingi wa amani, kwa sababu wananchi wetu wanatusikiza sisi, na ni kupitia kwa sisi ndio wananchi watasikia na watatekeleza ambayo sisi tunasema. Tukizungumza amani, amani itakuja. Tukizungumza mambo mengine, ni hayo hayo yatafanya nini? Yatakuja.